vijana wetu wa jeshi la kujenga taifa wapatao 854 ambao ni miongoni mwa vijana wa jeshi la kujenga taifa 2400 waliokuwa wameahidiwa kupewa ajira na Mheshimiwa Rais, na waliokuwa wanatekeleza ujenzi wa ofisi ya Ikulu hapa Chamwino waliamua kugoma, kukataa kufanya kazi eneo jingine na kuandamana kwenda Ikulu kumwona Mheshimiwa Rais, wakishinikiza kuandikishwa jeshi. Na hata walipotakiwa na mkuu wa jeshi la kujenga taifa Meja Jenerali Mbugi kuwasihi kusitisha mgomo huo na kutoandamana, hawakumsikiliza. Kitendo hiki hakikubaliki, na kugoma au kuandamana jeshini ni kosa la uasi. Wangekuwa ni askari, wangefikishwa mahakamani na adhabu zake ziko wazi. Adhabu ya juu kabisa ya uasi na adhabu ya chini kabisa ya uasi. Kwa sababu hiyo, naomba kukufahamisha kuwa jeshi la kujenga taifa limesitisha mkataba wao hawa vijana 854 kwa kujitolea kuanzia tarehe 12 Aprili 2021, na tayari tumeshawasafirisha kuwarejesha makwao. Kimsingi, jeshi la kujenga taifa sio sehemu ya ajira, bali ni kwa ajili ya kupatiwa malezi kwa vijana na kujifunza stadi za kazi. Tunasikitika vijana wale walifanya kazi kubwa na wamekaa jeshi la kujenga taifa takriban miaka mitatu, lakini nafasi hiyo wameiharibu. Na kutokana na tukio hili, Mheshimiwa Rais